baada ya Dance Night Show, kinachofuata huwa ni Good Morning Africa ya Radio Free Africa, na saa kwanza kutoka hapa RFA Dar es Salaam, Julai 21, 2016. Karibu sana popote ambapo nisikiliza RFA. Good morning Ngara, good morning Mara, Kagera, good morning Kilimanjaro, Moshi, Dar es Salaam, good morning Mwanza, good morning Momba, Sumbawanga, Katavi, Rukwa, good morning Morogoro, Iringa, kwa Kalenga pale na Kalenga, good morning Lindi, Mtwara, good morning Tarime, Roria, good morning Manyara, Katavi, Arusha, Komrombo pale, na popote ambapo nasikiliza RFA, DRC, Congo, Zambia, Zimbabwe, popote ambapo nilipata katika masafa FM hapa Dar es Salaam 89.3, maana mengine unapata katika satellite pia masafa FM na internet kupitia www.radiofreeafricatz.com. Julai 21, mambo mengi unasikiliza hapa, pamoja na kwamba watu wengi wakiamka humuomba Mungu, lakini Mungu bila kazi unakuwa sawa sawa na mbuzi tu. Alafu waumini mnasema, akasema, akamwambia binadamu, sasa itawale dunia na vitu vyote vilivyomo. Sasa ni itawaleje mi dunia? Hii dunia nitaitawalaje? Hii dunia hasa unaitawalaje? Una behave namna gani? Mtu intelligent, umepewa intelligence, Mungu kakugawia kidogo ka intelligence yako kakupa. Sasa haya ka intelligence unakatumiaje katika ulimwengu huu aliyokuambia utawale huu? Unakatumiaje ka intelligence? Unakakatumia kwa kucreate. Namna nyingine ulikuwa kama mbuzi tu. Unakatumia na kwa wewe vile vile kuwa ni muumbaji na wewe ni mtendaji. Sisi hatuumbi kama Mungu. Sisi hatuna uwezo wa Mwenyezi Mungu anaosema anao, Mwenyezi Mungu na bila shaka anao, wa kusema jua kuwa likawa, maji kuwa yakawa, hewa kuwa ikawa. Sisi hatuna uwezo wa kusema maji kuwa yakawa. Hatuna. Sisi tukitaka nyumba hatusemi nyumba kuwa ikawa. Yote haya ni matunda ya kazi. Haya mambo tunayoita maendeleo haya ya binadamu yanayemfanya binadamu tofauti na samaki na nzi na mbuzi na ng'ombe na simba, haya yanayomfanya tofauti, yote haya ni matunda ya kazi. Kwa sababu kama binadamu akifanya kazi atakuwa sawa sawa na mbuzi kutu, basi hakuna contribution yake isipokuwa kutembea hivi, anakwenda nakuta tunda liko mahala analichukua, kazi yake itakuwa ni ile kulichuma na kulinda, basi. Lakini dunia itabaki namna ile ile kama alivyoiumba Mungu, haiwezi kubadilishwa. Inabadilishwa kwa kazi. Na kumbe kazi ni balaa, hasa kwa mawazo ya wasomi. Wana mawazo ya kwamba kazi ni balaa. Sasa alafu educated msomi anasema kazi ni balaa. Na jitihada yake ya kusoma ni kuepukana na kazi. Wale 424 walikuwa wameondolewa, lakini tayari tumegundua kwamba wako na wengine. Kwa hiyo kibaya zaidi na jambo la kusikitisha zaidi, hawa wanafunzi walikuwa wanapata mikopo ya elimu ya juu. Mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 na kufaulu kwa kiwango cha daraja la 4 anaenda kuanza masomo ya chuo kikuu na kupatiwa mkopo. Shida ambayo naiona mimi kama mkuu wa chuo, wizara inasema msichukue walofeli. Hata walofeli wanachukuliwa na nani? Ndio swali la nauliza pamoja na wewe. Kwa hiyo kumbe solution ilikuwa kwa nini wanafeli wengi? Baada ya kutuambia sisi tusichukue walofeli, serikali iseme mbona wanafeli wengi Tanzania? Ulikuwa na Isaac Msumba katika Dance Night Show, na sasa ndio amenipisha. Bwana jana ndugu yangu ambaye umeamka nami ukiwemo Lameck Sahani na wengine, wakati tukizungumza hapa kuhusiana na mahusiano mitandao ya kijamii pamoja na elimu yetu kudorola, bwana, kura imewaangukia wanawake, wasichana. Sasa Sorongai utanisaidia hapo, wasichana au wanawake waliopo shule
imewaangukia kwamba wao ndio wanachati zaidi kuliko wanaume. Na maoni yakaenda mbali kusema kwamba imefikia wakati sasa hivi walioamka asubuhi kama sasa hivi unaisikiliza Good Morning Africa, wanawake wengi tena wengine wapo ndani ya ndoa eti wanachati zaidi kuliko kufanya kazi. Na kwa hiyo ndio shida imeangukia hivyo. Sasa wakati mwingine baba anarudi nyumbani anapokelewa na vitoto alafu mama anaendelea na chat tu tap nini. Anasahau hata kupika. Kwa mujibu wa maoni ambayo mmeyatuma jana kwamba wanawake wanachati zaidi hata shule na hata vyuo vikuu, wanachati zaidi wadada kuliko wanaume. Na kuna utafiti mwingine, uchunguzi udondozi umeonyesha kwamba wasichana hata wakiwa chuo wanaingia vyo darasani mtu ana mkoba una vipodozi. Sasa unaenda kusoma, unaenda saluni. Sasa hii ni kwa mujibu wenu ninyi wadau wangu ambao tunamka nanyi hapa kwenye Good Morning Africa na kuzungumza mambo mawili matatu, ndicho ambacho mmekisema. Baadaye nitaungana na Neema Ndeto David kuzungumza mengi zaidi kuangalia hapo. Lakini baadaye utamsikia mdau mwingine ambaye yeye anasema kwamba pamoja na usanii na ukubwa wake kupika msosi. Lakini normally ratiba yangu ya kawaida tu, sina kitu ninachopenda kufanya zaidi ya kingine. Ratiba yangu ya kawaida nikiamka nitafanya kazi ya msichana, mwanamke wa kawaida anatakiwa kufanya all the things, you have to clean the house. Ila kitu ninachopenda sana kupika. Sana kitu napenda kila kitu. Yes. Kila kitu. Napenda kupika. Napenda nilikuwa sipendi kabisa kupika. Mama sasa akaniambia mimi napenda kula. Mama akaniambia kama mpenda kula you have to know kupika. Umeona mchango wa kina mama hapo. Sasa wa kina mama, kama hujamfundisha mwanao na umuogopa eti kwa sababu kasoma ama kwa sababu ni mtu mkubwa, basi atajua, atakuwa ajua hata kupika. Na akienda kwa baba watakuwa nakula tu chips chips mai kuku. Sasa inakuwa ni shida hiyo. Lengo la Good Morning Africa ni kuhakikisha tunahamasisha uwajibikaji na mambo mengi zaidi ambayo yanatokea. Pia tunakuandaa kusikiliza mambo mengi hapa Radio Free Africa tukienda paka 12 kamili za asubuhi na saa 5 za Good Morning Africa zinaisha pale saa 4 kamili za asubuhi, ambapo tukimaliza na kuacha na taarifa habari ya habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, na inafuata RFA Bonanza. Siku kama ya leo Frozen Mhando, Elia Migongo wanakuwa nawe kukuletea habari na vijimambo. Taarifa nyingi unazisikia pale pamoja na mjadala. Na inapofika pale saa 5 kamili unasikiliza taarifa habari ya BBC, na 6 dakika 30 taarifa habari ambayo pia unapata kuitazama live kupitia Star TV. Inapofika saa 7 kamili DW inatangaza kutoka pale mjini Bonn nchini Ujerumani. Basi kama uko nami unaweza kutembelea Instagram ya kwangu ya Dennis Mwasalanga, DDENISMWASALANGA. Sasa hii ni ga alafu a inakuwa Dennis Mwasalango, ukinitafuta pale. Lakini pia ukurasa wetu rasmi ni Good Morning Africa. Pia unaweza kunipata Twitter at Dennis Mwasalanga, na ukurasa wa radio ni Radio Free Africa. Maoni ya Good Morning Africa unaelekeza kwenye Good Morning Africa ama maeneo mengine ambayo nimekutajia. Lakini pia usisite kutafuta kwa chukua simu yako kiganjani, andika neno asubuhi, acha nafasi maoni yako, kisha natuma kwenda 15678. Leo ngoja tukumbuke kidogo watu wa pwani. Chozi langu utalilipa. Hii ni ya wakali wao. Soka kwenye mkono mzuri wa mkombozi. Radio Free Africa. Picha mbele ya nzuri na umianza sasa. Picha
ambayo ukiyataka zaidi unakutana nayo siku ya Ijumaa kwenye posha la Pwani. Najima Abdalla pamoja na Froza Irene Kishiwa, timu kubwa ya Koleta. Mimi si mdau sana. Shabani ndiye mkama anasema naye ni mdau. Okay, Shabani lakini amepata kupita katika kuangalia wasafiri pale wanaosafiri. Shabani hii tuhuma sasa inabidi tuithibitishe kwamba watu wanaondoka saa 11 na mabasi. Oh, hii Shabani inabidi uithibitishe zaidi na makamanda wapate kunena. So unajua wanawahi tena. Lakini chukua nafasi hii kuwatakia safari njema wale wote ambao mnasafiri mida kama hii mkiwa maeneo mbalimbali ya Tanzania. Mkiwa hapa Nyegezi, mkiwa pale Morogoro, Ngara, mkiwa Kilimanjaro, Arusha, Dar es Salaam, Ubungo, Mbeya pale, Mbeya Town, pamoja na pale boda Tunduma, mkiwa maeneo ya Makete, Ludewa, Kilosa, Morogoro, Msambu, wote nawatakia safari njema na mtasafiri salama. Mimi nasema safari sio kifo na mtakuwa salama sana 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 sana. Kwenye namba yangu ambayo mmeamka nami hapa, namuona Chesco Mponzi Njombe Kidengembie. Ninawashauri wakina mama msijidanganye na utandawazi. Hivi vyote vilianza juzi tu, heshimu kazi yako. Lakini mimi Mako Maeboebo wa Ikolo Mkalama, yeye anasema Rais Magufuli alisema au aliahidi vifaa vitashuka bei, mpaka leo bei juu kama Mlima Meru. Ananiuliza kwa nini? Kama atakuwa macho atakuwa anakusikiliza Mheshimiwa Rais. Najua ni mtaalamu wa push up na inawezekana sasa hivi anafanya mazoezi mawili matatu kabla ya kazi tu. Kwa hiyo kama amesikia atajibu. Ndugu yangu Mako Maeboebo, kuhusiana na hilo swala la kushusha vifaa vya nini? Vifaa vya nini? Ujenzi? Okay, sawa. Kila kijana anataka kuwa na ghetto. Lakini pia namuona Magwashi kutoka Malinyi Pera Asilia, yeye anamshukuru Mungu ameamka salama. Pia Dani Salum baba Zuena wa kijiji cha Idodi Iringa, ujumbe kaka Dennis na dada Neema, tuko pamoja tu na RFA mwinjilisti Lame Kisahani, songa mbele. Tarime yeye anasema kwamba kuwajibika kwa mtu kwa nyanja zote za uzalishaji mali, tutaondokana na umaskini wetu. King Majuto Geita, tuko pamoja kwenye Good Morning Africa, team mazoezi. Mazoezi ni mchezo na michezo ni afya. Hizo leo nitafanya mazoezi kwa siku mbili, then siku ya tatu, ya nne na sahau. Nini wako na wasahau? Ni wapi wao wanakosea wazazi? Mimi nasema hatukosei wazazi, ila vijana utakuta nasema nyinyi wa mwaka 47 wa zamani ushapitwa na wakati. Lakini kumbe afya kwanza, michezo ni afya kwanza, ni afya. Ukiacha ajira, sisi tulikuwa tunacheza, sio kwamba tulitaka ajira, lakini ni afya. Ndio maana sasa unakuta ma pressure yamejaa kwa watoto. Pressure tu, mtoto mdogo ana pressure, ni kwamba hakuna mazoezi, hakuna chochote. Ndio kama nilivyosema, nyumbani afanye kitu chochote, msomi. Baba anaenda na mama shamba, amelala, anataka tena mama arudi akute chakula mezani, akila anaacha na sahani hapo hapo. Mama utoe uliotoka shambani. Michezo uchezi. Pia serikali imechangia kwa upande mwingine. Yaani vile viwanja vya michezo wameviuza. Vingine vimejengwa baa, vingine vimejengwa makazi. Mifano mizuri tu kabisa, Forest huko ninakokaa ile ya zamani. Wakati sisi tunapata viwanja, walionyesha kabisa kwamba hapa ni viwanja vya michezo. Wamejenga majumba. Sasa watoto watacheza wapi? Ndio maana utakuta sasa watoto wanaenda kucheza barabarani, kwenye barabara ambako wanapita magari, ambako ni hatari. Lia ukipoteza muda wako, vunja mifupa wakati nguvu bado ipo. Sasa
majibu ya utafiti wangu wa nilipoongea nanyi jana kwenye maoni yenu. Leo mimi na wanawake tu, kwa sababu shule pia nao wametajwa kama ni wanachati zaidi na hatua ambazo zimeenda mbali, jambo ambalo hata wakija kwa kina mama wanakuwa wamezoea kuchati chati tu. Na hata bungeni, eti hata bungeni wengine wakina mama akishakuwa mheshimiwa basi, yani hata nyumbani inakuwa shida kweli kweli. Si maneno yangu, mheshimiwa spika wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, bunge lililopita sasa, sio la sasa, huyo hapa. Na register kwa focused, ujue wewe kama wewe unajua nini. Na register pia kwamba wamezunguza hawa, wewe unaweza kuwa ni una nyumba, married people. Kama wewe nyumba yako kuiweki iwe na amani, huwezi kufanya kazi. Huwezi kufanya kazi kwa sababu adui yako sasa ni mume wako yuko ndani. Unless you make the life ya wewe mume wako akusupport, kama mtu andika nini hapa, mniandika pale, lakini si kweli sana, si kweli sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wakubwa wadogo wanaokwenda kule wanakuwa divorced after a very short while. Akina mama msingi, mnafahamu tumeendesha semina pale kwa jamani, mind your families, kwa sababu hii shughuli miaka mitano ikitoka, kuna mume, kuna watoto, wote wameparaganyika kwa sababu ya miaka mitano. Asante sana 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 mama yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza kuhakikisha una family, make sure una deliberate move ya kuhakikisha familia yako is intact, kwa sababu ile ndio strength yako. Kama hivyo hivyo utaacha kusahau, utasahau kuchana nywele, utasahau kufanya nini, usikunywe na chukua sidiri unaweka chini na nini. Wewe unapotoka nyumbani kuwe na strength, nyumbani kwako kuna amani, unaenda kufanya kazi kule, unapambana na kundi lingine. Hiyo nayo naomba ni register. Kwa hiyo hiyo ni maana ndio nasema sio ni heshima ndani ya nyumbani mwako. Kusudi nyumba yako iwe strong na wewe uende kufanya kazi zingine kule kwa strong. Na register nidhamu. Nidhamu. Nidhamu kwako wewe, hizo ni rules zako. Mimi siwezi kufanya hiki na hiki. Hili ndio nakufanya. Na ufanye hili. Na kila mtu akimwangalia mama Makinda, mambo yake ni hapo. Mimi naamini nikwambia kwa habari zangu nitaandika tu. Katili, dikteta, nini yote hivi. That's me. Mtu asijiulize mama Makinda anafanana nini? Anafanana hivi na kufanana. Sina sura mbili zaidi. Hata style ya nywele hiyo. Alafu ndio mwisho nakuta mmeniambia dakika chache. Ninapojifunza mimi, watu wengi hawapendi kujifunza kwa wenzao. Hawapendi kujifunza kwa wenzao. Leo umenipa kazi. The next day mimi najua kila kitu na kwa mwalimu. Haiwezekana wapi? Hii imetokea hata kwa heshima. Mtu amechagua jana mbunge, kwa maana kwanza niingie mle bungeni, hajui kitu chochote, lakini anasema siku ya kwanza anaanza kuzungumzia katika nini. Wewe umezitoa wapi hizo? Mimi nilipochagua mdogo. Good morning Africa. Na hii ni somo la leo. Kutoka Njombe, Speaker Riane Makinda sasa hivi ana cheo kingine. Hapa alikuwa akizungumza baada tu ya kumaliza, anasema eti wabunge wengi hata baada ya miaka mitano hata ndoa zinakuwa hatiani kwa sababu wanakuwa juu. Anasema leo mimi na wanawake tu, maana tumeanza mzizi pale chini jana. Kumbe matatizo yanaanza shule na baadaye yanaendelea hata ukiwa mheshimiwa. Eti kwa mujibu wa Bi Anne Makinda kutoka Njombe pale, mheshimiwa anasema hata ndoa zenu mmeshindwa kuzisimamia. Sasa cha kujifunza hapa kwa mabinti ni kwamba lazima ujenge mizizi kwenye familia, wakina mama kwanza, alafu binti unamwandaaje? Maana isije kama mwanao hata kupika hajui, sasa baadaye akija kuwa mheshimiwa itakuwaje? Na mpunga wakati utakuwa unaingia, sijui itakuwaje. Yani Makinda alikuwa akizungumza, ilikuwa ni tarehe ya 12 mwezi wa 2016, wakati akizungumza na wanawake kujenga misingi kwanza kwenye familia, baadaye misingi hiyo itakuja kujengeka hata kitaifa. Wakati mwingine huwa tunasema tukimwamini mwanamke atafanya kazi nzuri, mwanamke ana huruma ya mazingira, lakini kama hayupo kwenye misingi,
Najua watu kichwani wanaanza kufikiria vitu fulani. Ah, no figures, figures please. I God beg you. Hapana. Na kama kutakuwa na misingi, mtu hata akiaminika katika taifa atafanya mambo mazuri. Wakati tunasubiri Mheshimiwa Rais Magufuli akabidhiwe kijiti, nategemea pia baada ya miaka mingapi ijayo huenda tutakuwa na mwenyekiti wa chama mwanamke ambaye atatuvusha, kwa sababu tunategemea zaidi wanawake, tunawaamini sana. Radio, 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 radio Free Africa. Good morning Africa. Na hili ni somo la leo. Kupitia ujumbe wako, nilimtambulisha mdau pale awali ambaye pia alizungumza, pamoja na kwamba ni msanii anapenda kupika. Sasa nataka umsikie zaidi. Tukiangalia msingi wa kwamba mtu amefundishwa vipi kuanzia nyumbani, lakini baadaye anakuwa mtu mwema. Mwanamke sasa, wanaume leo pembeni, leo mimi na wadada tu. Familia imemuandaje? Lakini pia wakati mwingine inasemekana mwanamke usipojiandalia misingi mizuri, baadaye sasa ndio unaanza kutafuta kiki kwa wanaume ili utoke. Yaani unaona kwamba bila wanaume kujirahisisha, mnasema eti uweze ukafanikiwa. Neema, maliza kazi maalum uje hapa. Hii mada inakuhusu sana. Tumsikilize mdau anachokisema sasa kwa level za juu. Tumeanza mbali, kumbuka, kwa level za juu mtu ameshakuwa star labda. Anajulikana sana. Masuala ya kutafuta kick. Tuko na mimi ili utoke. Hii inakuaje? Elizabeth wewe hapa. Siwezi kuongelea nafsi ya mtu mwingine, lakini mimi binafsi siwezi kufanya hicho kitu. Binafsi, kwa sababu unajua sanaa yangu mimi nilipotoka nayo, nimeanza kuwa maarufu wakati vitu kama hivyo hamna. Kwa hiyo ninachoelewa mimi ni kazi yangu ndo ilinipa umaarufu kipindi hicho, na inaweza ikanipa umaarufu kwa kutumia kazi yangu. Kwa hawa wanaofanya hivyo, probably naweza nikasema ni watu ambao hawajielewi wao wenyewe na hawajui wanachofanya. Siwezi nikaongelea watu wote kwa ujumla, kwa sababu unajua mafanikio yako in many ways. Naweza nikaa na msanii mwenzangu nikaona na mafanikio labda zaidi yangu au chini yangu, lakini probably yeye ana kitu kingine ambacho anachompa mafanikio zaidi. Lakini kiupande wa kazi, naweza nikasema tuko vizuri, tumeinuka wengi. Wasanii wa kike wamejaribu kuwa producer na wameweza, wengi wameproduce movie nzuri, wengi wameproduce movie ambazo zimeshirikisha watu wengi. Unajua kwa mwanamke kufanya kitu kikubwa kama hicho, unakuwa producer, boss, wewe ndio unalipa kila kitu. Ni kiukweli tumeinuka, ambacho zamani vitu hivyo walikuwa wanafanya wasanii wa kiume tu. Wengi mnamfahamu sana kama Lulu, lakini pia anaitwa Elizabeth Michael. Ndicho ambacho amekisema. Yeye hawezi akazungumzia sana, kwa sababu kama unatafuta kiki kwa wanaume ni wewe tu. Nimependa hilo jibu. Ni wewe tu mdada na roho yako. Matinde Surungai unasema kwamba mtoto anapika jikoni na simu ana chat. Utasubiri chakula wewe mpaka hatari. Mungu tusaidie. Sasa Matinde Surungai kashesha ile simu ikaingia kwenye mchuzi. Mchuzi utamwagwa, simu itaoshwa. Atasawa hata alikuwa anafanya nini? Utafikiri simu itapona tena, kumbe ndio basi imeenda hiyo. Majani Maige unasema hivi, waliogawana mashamba Ngara, imefikia wapi? Majani Maige wa Chato. Shaban, swali hili, wale waligawana mashamba yalikuwa mheshimiwa fulani hivi, unakumbushwa na Majani Maige hapa. Kwa hiyo ikiwezekana utaweza kupigia ifuatilie, alafu tutamjuza Majani Maige. Huyu anasema tuko pamoja. Ruben Amenele Paul Manyizi anasema nakubali sana, wakina mama wanachati sana mwe. Hadi wanaharibu kazi hapo kwenye, ngoja niangalie kwenye Instagram ya kwangu hapo. Nilipita kwenye Facebook kidogo, na 15678 nilipita, nitajigawa mpaka mama wa kazi maalum afike.
tuone wanasemaje hapa wakati huo. Jamani, mtume message za figisu figisu, mtanipoteza kabisa. Ana Neema alipoingia tu, jamaa nafikiri mtoto wa chifu amezaliwa. Na umeme ukaongeza nguvu. Samahani kwa kukatika kidogo, lakini tumerejea. Neema alikuwa anaonyesha kwamba ameingia. Unajua kule kwetu ifumu likiingia lazima nchi natetemeka hiyo. Naomba unitake radhi. Radhi mtu hapa. Ukitaka hususa tena. Unajua kuhusa. Okay, tuendelee. Nilikuwa natazama maoni ya msikilizaji na wengi nimeshaona hapo. Tusikilize tena sehemu ya pili. Tulikotoka ulimsikia speaker aliyepita, yani Makinda. Baadaye ukamsikia Lulu ambacho amekizungumza kuhusiana na wanawake, lakini msingi unajengwa kuanzia jana kwamba hata kushuka kwa elimu eti kuchati na mapenzi. Ila leo tuko watu wengine kuangalia wakina mama zaidi. Watu wengi ukizungumza nao, hata wakina mama wanasema tunapenda kumuomba Mheshimiwa Rais atuwezeshe. Mbona mkuu utukumbuki kwenye uteuzi? Wengi wanasema hivyo. Mheshimiwa JPM wanamsukumia kombora, ambia Mheshimiwa mbona au tukumbuki? Lakini je, ninyi mmejipanga? Ndio swali kubwa ambalo huwa tunaulizana. Umejipanga? Unaweza? Sikilize dada Lulu hapa tena anarejea anachokisema. Depends. Na vitu vingi vya kumwambia. Lakini okay, I'll choose kimoja kikubwa ningependa kianae na kumshauri katika vitu ambavyo probably yeye kama rais anaweza kusaidia kwenye tasnia yetu ya sanaa, kwa sababu mwisho wa siku ndo kazi yangu. Maana hata nikimwomba milioni 10 itaisha. Bora asupport kitu ambacho kitanipa kazi. Bora asupport kitu ambacho kitatoa kazi. Sababu hata akitoa mamilioni ya fedha hayatasaidia. Lulu emalizia na je, lakini sanii wenyewe mmejipanga kuwa na uelewa na maswala katika taifa letu? Ili hata kama nimeona kampeni ya Mheshimiwa Nape Mnauye alifanya ziara pale Kariakoo na alikuwa aki kuhusiana na maswala ya kazi za sanaa kuibiwa. Sisi je, tumejipangaje? Tuambie na wewe unasemaje? Wasanii wengi hatuna uelewa wa vitu vingi sana vinavyohusiana na sanaa yetu. Kwa hiyo at least hii mshike ambayo ipo kwa sasa hivi inatufanya at least tuwe tuna search, tunafuatilia, tunajua hiki kinatakiwa kiweje na hiki kinatakiwa kiweje. Kwa nadhani kadri ya siku zinazozidi kuendelea malalamiko kama hayo yatapungua au pengine kuisha kabisa, kwa ajili tutakuwa sasa ni wafuatiliaji sisi kama sisi. Haya, Neema, bila shaka pia ulikuwa unasikiliza. Lete maneno. Maana ulivyoingia tu ukaanza figisu. Kwenye au una maneno? Mtachaje kwenye moja tu mstasa. Wewe kwako hauna. Ndio kama hayo mnasikia. Sawa, ngoja nipitie wachache ambao tumemkanasi. Unasikiliza Good Morning Africa RFA Dar es Salaam ukiwa na Neema Ndeto wa David ambaye alikuwa na kazi maalum. Sasa tupo naye na mimi ni Dennis Mwasalanga. Kazi maalum zipo nyingi. Kama zipo. Gota Magabe anasema kwamba yupo Geita pale, sio kuchati tu, ila baadhi ya kina mama wavivu kweli wa kufanya kazi za ndani. Hata okay. Magabe anasema hata hapa kwetu umeme ulikata, ulisheki kidogo. Pia anamuona David Wilson Lomgasa Geita alisema mimi namwambia Lulu afanye kazi tu, yuko vizuri sana. Dima. Lakini pia anamuona Onesmo Chaula, basi tu kwa kuwa hata amani ya woga ipo,
watoto wa kike ni wepesi kudanganywa, hawajifunzi hata wakiwa wakubwa. Elia Boaz wa Mazimbu, Morogoro, anasema udada anaonekana yuko asili sana, so atakuwa anachekesha sana. Edward Kabamba wa Kaisala anasema kwamba mpe Kaisali, Kaisali mpe ya kwake na Mungu mpe ya kwake. Carlos, sijaelewa Kabamba ulikuwa unamaanisha nini. Carlos Kikoti, pia siasa inaweza kuwa sanaa, kozi kwa mujibu wa kamusi ya TUK 2014 inatafsiri sanaa kama ni ufundi wa kuwasilisha fikra alizonazo binadamu. Hivyo siasa ni ufundi wa kufikisha fikra za watu, japo nyingi ni kwa lengo la kushika hatamu fulani. Amemaliza kwa kusema good morning Tanzania, good morning Geita, good morning Runzewe. Nema, kwenye 1678 kuna ujumbe wake Chess Komponzi Njombe, ndipo anapopatikana. Anasema na washauri wa mama, msidanganyane na msidanganyike na utandawazi, hivi vyote vilianza juzi tu, heshimu kazi yako. Anaitwa Magwashi kutoka Malinyi, anasema namshukuru Mungu nimeamka salama, tuko pamoja Dennis pamoja na Neema Ndeto. King Majuto naye anasema tuko pamoja ndani ya Good Morning Africa, sema imetulia leo. Twalo Frank nimekuona. Okay, pia Ceci Fabregas, huyu anajiita Ceci Fabregas, anasema I love her. Onesmosha. Ni maoni yake, unacheka nini? Anasema I love her. Sasa ni msichana. Sasa mwanaume kwa mfano mimi nimwambie King Majuto I love you, anaweza kapanda ndege hapa. Dennis ulisemaje? Ngumi sasa kaluka hapa studio. Kwani mtu akisema hivyo unaelewa nini? Lucas Mseti wa Makumbusho Dar es Salaam, yeye anasema kwamba huyu dada anamshauri hakikisha sanaa na utamaduni katika nchi yetu unaheshimiwa. Onesimo Chaula anasema anajiona mwenye bahati kuzaliwa Tanzania kwa sababu kuna watu wazuri. Rashid wa Yanga, anajiita Rashid wa Yanga wa Bugarama Geita. Mimi hili swali nilimuuliza huyu dada, sijauliza nyee. Saa 11 inaelekea dakika 47. Kama kuna maoni mengine tupitie faster ili tuende kwenye hatua nyingine. Neema, Waziri wa shida mipango ya ghafla Bunzali Sali anapatikana 88.2, anasema mtu akiwajibika kati ya faili letu litamalizwa babaishaji na vibaka. Peter Omari Sumba kutoka Singida anasema ni kweli kuchati kumezidi sana kwa mabinti, hata wanasahau masomo shuleni. Mwalimu, kuchati sana ni kukaribisha umaskini. Mwalimu Steve akiwa Ngorongoro pale. Kaka DM na dada Neema, mimi nawapata kwa vizuri sana. Nawatakia tu kazi njema wote wadada wa RFA. Yes. Nafanya kazi nzuri. Asante. Peter Manase yanasema kwamba hawa madem ni shida. Eh? Wanachati hadi kwenye bodaboda. Sijui anaonaje. Sasa Neema nisaidie madem. Thomas Dismas anapatikana Geita anasema kaka, mitandao ya kijamii pamoja na mikorogo imeharibu sana wanawake. Sasa Peter Manase anasema madem. Nimepata kigugumizi. Manini? Eti madem. Unajua mimi nimesoma agriculture kidogo. Dem, Peter Manase sikiliza hii. Dem ni ng'ombe jike ambaye yupo tayari kwa ajili ya. Kwa hiyo sidhani kama ni lugha nzuri. Kwa sisi tunasoma agriculture. Dem, kuna ng'ombe ambaye anavuka kipindi cha. Naomba hii kwanza uendelee na stori zako za madem. Maana mimi nimepata kigugumizi, mbidi ni nyamaze. Sasa mimi nawasaidia mna nani? Aya, endelea kutusaidia. Endelea kutusaidia. Yeah. Endelea mwana harakati. Mpendi kuwa wafanya kazi. Na mimi nakubaliana nanyi. Lakini mnapenda kuwa maua. Na mkikubali kuwa maua, mmekataa usawa. Wenyewe mmekataa usawa. Unaamka asubuhi unawaza kupendeza watu wengine. Uwa wewe. Kwa hiyo unahangaika, unahangaika. Sasa ngoja kina mama nyinyi, nyinyi si akina mama wa mapinduzi. Basi msiogope mimi nikiwaambia maneno mabaya. Unakuwa na mawazo wewe mwenyewe ya kuwa chombo cha mtu mwingine. Wewe mwenyewe nafsi yako kuwa kitu cha mtu mwingine. Kwa hiyo unapochana nywele, unapovaa, unafikiria mtu mwingine, si nafsi yako.
Wanawake tangia hapo mmeumbwa mnapendeza. Sasa kama unapendeza, si unapendeza? Si basi. Sasa umependeza kusudi uwe chombo cha mtu. Unapendeza tu mtu anapoumbwa ana futi sita, ana futi sita zake. Akiumbwa una futi tano, una futi tano. Ukiumbwa mnene, ukiumbwa mwembamba. Lakini unene wako, wembamba wako, uzuri wako, ubaya wako haukufanyi ukawa chombo cha mtu mwingine. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo alikuwa akizungumza na wanawake wa wanaharakati, wanasiasa katika siasa za Tanzania. Baada ya muda utasikiliza utabiri wa hali ya hewa, pia tutapitia dondoo za magazeti ya siku ya leo. Good morning Africa, RFA, Dar es Salaam na DM Dennis Masalanga. Neema Ndeto wa David. Ujumbe wangu umeusikia. Kwamba emrudia. Hata kama umenibania, umeshusha feda, ujumbe wangu umenisikia. Emrudia tena. Kwamba? Hivyo ndivyo unavyovipenda. A journalist is a teacher tu. Umesema unaitwa Lekimesera? Tunaomba basi utupe maoni yako kuhusu hawa vijana wanaokula unga mitaani, hawa wanaokula kula unga hawa mitaani. Mutasangaji, ile kitu nakera mimi ni tabia ya watu nakatasa watu wengine asile unga. Good morning now. Nachukia watu nakatasa wasile unga. Kwa nini binadamu asile unga? Nani ajala unga nchi? Hata maraisi, raisi gani ajala unga nchi? Au kiongozi gani ajala unga nchi? Waziri mkuu nani? Wabunge madia ni watu yote nakula unga. Kwa nini leo nakatasa watu asile unga? Nani aliunga nchi? Kwa nini watu asile unga? Mapolisi wenye nakula. Kuna polisi hata mmoja. Onesha mimi polisi hata mmoja hapa aliunga. Nani aliunga nchi? Kila mtu nakula unga. Mapolisi nakula unga. Naona kila siku anakula unga. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora, visiwa vya Unguja na Pemba, Njombe, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Manyara, Arusha, Ruvuma, Iringa, Katavi, Geita, Simiyu, Mwanza, Mara, Shinyanga inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua, na angalizo limetolewa pepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa. Mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 yanatarajiwa katika mwambao wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kuwa katika mji wa Kigoma ambapo itakuwa nyuzi joto 30, na kiwango cha chini cha joto ni katika mji wa Mbeya ambapo itakuwa nyuzi joto 8. Songela dada, Habari Leo imesema msako vioni wa NASA wanafunzi hewa 139 wamo marehemu wanasoma walioacha vio na watapata na masters. Utaniambia sasa wakipata masters wanakuwa zombi. Wachina watoa trilioni 16 reli ya kati ya kisasa. Kinana atoa neno endapo JPM atamhitaji. Pluim awatolea uvivu wachezaji bara. Hasira zetu zitaanza kwa ndanda. Simba hao. Gazeti la Uhuru limeandika Kinana wachana wapinzani, maofisa ugavi kwa waziri mkuu wapandishwa kortini, vyeti waliohitimu vyuo vikuu kijanja kufutwa. Ni gazeti la Nipashe. Mwananchi lenyewe limeandika Lowassa asema maisha ya sasa ni pasua kichwa. Vijana wa Kitanzania wabainika Al-Shabaab. Ni katika gazeti la Mwananchi. Lowassa anasema CCM haibaki 2020. Ataja mikakati ya kuiondoa, asisitiza ushindi upo nje. Ashangaa nafasi za ajira Rais Magufuli kuwapa madaraka CCM. Benki China kumwaga mabilioni reli ya kati. Majira pia imeandika kwenye michezo Yanga kuwafuata Medeama. Kesho tumechoka kutoka kichwa chini taifa wanasema Simba. Bilioni moja nukta tano za mweka Mtanzania rehani. KYJeli yaibua mjadala nchi nzima. Kwenye michezo Yanga hatupo tayari kumwachia Pluim, gazeti la Mtanzania. Rai nguvu ya hoja Kinana kubaki CCM. Nitapunguza wafungwa, anasema Mheshimiwa Mrema. Hapa ni vita ya wafalme watatu EPL. Kubeza udhamini ligi kuu ni
the Haka. Nimalize na michezo, bingwa limeandika Kipre Cheche apelekwa Simba. Lakini subirini, mataji yanakuja United. Gazeta bingwa limeandika hapa, anasema kiungo mshambuliaji wa Manchester United Henrik kurasa wa nyuma bingwa. Nimemaliza. Gazeti la burudani limeandika Yanga ya timu wa wageni, na katika Sporti Starehe limeandika Simba full kicheko kinachofanyika Moro, tema mate tumchape. Tema mate tumchape. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Ben Mwananta amekuja mwishoni mwishoni, ushachelewa. Amechelewa ndio maana nakwambia tema mate tumchape. Yeye bali alisema Kinana amewachana. Eh? Amewachana? Siasa bana. Nyamsuka, unaweza kaendelea Mwanza. Sita. 89.6 Radio Free Africa.